Ona. Leo tunatengeneza hii wadudu. Na hawa wadudu wanakuaga watamu sana. Na watu wengi, 99% hawajui kutengeneza hii wadudu. Ni mtu mmoja tu ulimwenguni kote anajua kutengeneza. Na huyu jamaa anaishi Rongai. Na nitawaeleza leo namna kutengeneza hawa wadudu wakuwe tamu kushinda kitu ya usiku na iweze kutembeza ugali barabara. Sasa tunafanya namna gani? Ukitaka hizi dudu hii kitu ikuwe tamu kabisa, kwanza kitu moja ufanye, ona na mimi. Hii kitu kitake kwake tamu, kwanza chagua tatua mawe bwana. Chagua kwanza, unaona tu unachagua tu, unaangalia mara moja, ni kitu tu ya kuangalia na macho, unaangalia tu. Unaona sasa kuna mawe. Unaona sasa? Unaona sasa? Unaweka hapo ka? Unaona tena kitu unafanya tena ukue na maji moto, tena wakati unachagua maji moto naye uko naye hapa tu imeitege. Hiyo ni maji moto ambayo imechemuka proper. Unaona sasa? Weka maji hapo bwana. Hii mdudu itakuwa tamu na itatembeza sembe ile hakuna. Unapuliza ndio hata itoatoe nini zingine mafumbi. Kwa nini tutachagua ndio tutuangalie kama nyumba za dinoho, tutoe mamawe, mamiti mifi hii yote ito. Na nataka tu leo mimi niliwaambia sinanga wifu. Nataka kuwatengenezea hawa wadudu. Mpaka mutapenda mutamwaya mate. Si mnanijua tu. Hawa wadudu lazima mutamwaya mate. Naona sasa nikumalizia tunamalizi. Nataka sasa ni kitu. Kwa nini tunaweka kwa maji moto hawa wadudu? Ukiweka kwa maji moto inatoa ukali. Unajua watu wengi sana wakipika hii kitu wanakuaga na makasiriko. Vile wanazidi kuwa na makasiriko, yani you are how you prepare, your food is how you prepare it. Ukiwa na makasiriko na unapika hizi wadudu, watakuwa pia na ukali fulani ambaye haitakufurahisha. Kwa hivyo, hii kitu inataka utulifu wa moyo, pole pole, take your time. Yes, relax. Tulisa kabisa. Imagine tu vile itakuwa. Bas, naona sasa tushamaliza hii, naona. Sasa ile kitu unafanya, ngoja kidogo na nini? Ngoja tu nikuonyeshe. Ngoja tu. Naona sasa iko hapo kwa nini moto? Tunaiweka kando sasa hapo. Naona sasa inasoka kwa maji moto. Inasoka kwa maji moto. Alafu wakati inaendelea kusoka kwa maji moto ndugu yangu, kuna kitu nataka tutengeneze hapa haraka na wewe. Niangalie tu. Naona pans leo ziko mbili kama kawa, si ndio? Bas, nataka kuonyesha namna tu ya kufanya hawa wadudu wanakuwa tamu na maisha yako pia inakuwa barabara. Wakati chakula unakula chakula kizuri, hata wewe maisha yako pia inanyoka na inakuwa barabara ya kupendeza kweli kweli. Ndio? Ukikula vibaya vibaya ndio hata wewe ujipendi, maisha yako inakuwa shagala bagala. Sitaki namna hiyo. Mimi channel niliwaambia ni channel ambayo ninailetaga ili kukujulisha na kukuentertain na kukutolea stress na pia kukuonyesha lishe kabambe, na not only lishe kabambe ya kukula but namna pia ya upishi wa hizi lishe, ndio usije ukapika vitu ambaye zitakuudhi na ukose hata kufurahia katika maisha yako. Kwa hivyo hii kitu ni kitu ni ukipenda tu channel ya Ugali Man, maisha yako inaanza kukua bora hapo kwa hapo. Unaelewa? Juu nikipiga baya ina wifu, inafunza na pia inakutumbuisha, yani kwa kizungu tunasema inakuentertain. Sasa nyanya pale ukishaweka namna hiyo nataka uone. Hii tu mnajuanga tu hii technique. Hii kila wakati mkuage mkitumia hiyo. Maona sasa pale. Labda nafanya namna hii. Si ndio hiyo? Sasa nanifuni. Funika hii kitu mara moja na mimi. Very good. Sasa hapa tengeneza kitunguu. Barabara. Chukua kitunguu kingine tena. Saka uone upishi ya Ugali Man namna kutengeneza hawa wadudu
utawapenda sana. Wengi wanalia ati yo zinakuwa kali, hapana, kuna kitu kali. Wewe ndio unakuwa na makathiriko na unaitengeneza vibaya. Chakula huwa inafuata vile roho yako iko. Roho ikiwa safi, siku hiyo chakula itatoka kitu kitamu. Roho ikiwa chafu na makathiriko, chakula pia itatoka bofu ambaye haitapendeza watu hata siku moja. Sasa tena tuongeze vitunguu zingine. Very good. Saga tu uone. Sasa vitunguu weka pale. Namna hiyo. Alafu unafunikia. Tengeneza tena zingine hapo tena. Ona tu namna kupika hao wadudu. Umaiona mtu akipika namna hii kama sio huyu jamaa ambaye anaishi Rongai na mnamjua ni nani anazungumziwa. Ona tu. Ona tu sasa nani. Naona tu, ona tu. Narudi sasa pale. Koroga koro. Funika tena nani. Rudi sasa kwa hiyo mena sasa nani. Mena ndio hii. Mwona hii sasa. Tunataka kuirinse sasa. Tunataka kuirinse na maji baridi. Ndio hii sasa tunamwaya ile maji moto. Tunaweka baridi sasa, tunairinse, unaona? Hawa dudu utapenda leo. Hata unaweza fanya namna hiyo. Very good. Back to the kitchen sasa, turudi jikoni haraka upesi. Angalia sasa. Umeenda sedio hii. Sasa bwana, toa hii nani. Very good. Geuza geuza sasa. Maona ndio hii. Kumena. Kisumu boys. Zako chukua. Utaratibu. Ndiyo hiyo sasa. Na kuona tu. Katika kupiga kopi. Ni kusikia tu ujaribu. Ona tu, ona tu sasa nani. Ona bwana. Ona tu. Ona nani. Naona sasa ikifika hapo. Sasa funika nani. Sasa huyu mambo haraka haraka wewe funi. Wachana nayo. Wachana nayo kabisa. Sasa rudi tengeneze nini hapa mara moja kitungu ingine. Tutafanya nao kazi fulani ya ziada. Nitungojee. Naona siku hizi niko na nini bucket ya uchafu hapa karibu na mimi. Naona maendeleo pole pole tu. Mungu ni mkubwa, maisha yanaendelea tu vizuri. Pole pole kufumilia katika maisha, mambo yanakuja na kuwa baadaye mazuri. Maisha itaki fujo. Haitaji pia haraka zingine ambazo zina baraka. Sasa naona ndio hii sasa. Ona kukaa bwana. Naona sasa kukaa. Sasa naona nimeshakaunda Sasa waje kai tu hapo. Tunaona riki wako tu hapo tu. Sasa ona nani. Ona sasa nani. Ona tu, ona tu sasa bwana. Ona sembe ndio hii inakuja sasa bwana. Ona sembe ndio hii sasa bwana. Hii nayo tunakula paka December. Ugali hatuwezi wacha. Hii mwezi yote hizi mbili. Ukikosa kukula ugali utapata na nyingine kali sana na utateteka zaidi sana. Endelea sukuma ugali kabisa. Ugali 25th ndio muache kukula. Ndio murudi kwa vyakula vingine nitawaruhusu. Saizi sitaki.
Musikule kitu ingine ni ugali, tukule ugali kwa hii mwezi yote, hii October, November, paka December 24th. 25th ndiyo nitawaruhusu muweze kutoka kwa ugali. Sawa, sikizana timu ugali man. Thank you so much. God is good. All the time, all of the time. God is good. And that is his nature, wow. Sasa hapa, hiyo mena wacha kabisa ipate unyefu kabisa. Hiyo nayo wachana nayo kabisa. Sasa rudi hapa tu kwa sembe. Test the ground. Sembe ni kama inasema inahitaji unga. Lakini ngoja kwanza kidogo. Bado kuna unga chini chini kwanza. Acha nyonye kabisa. Sasa tu ni kuzungusha tu nani. Leta kuleta nani. Naona tu nani. Ah, vitu ni mingi. Sikuonyesha. Vitu ni mingi, ona nani. Vitu ni mingi. Ona vitu ni mingi nani. So mwona leo nimejipanga kabisa leo ikiwa Wednesday. Leo mambo mulo ni mulo leo tena ni hatari. Juzi tumekula samaki, jana nyama, leo tena omena. Kesho tutakula nini? Kesho nataka tukule V16 cylinder turbo engine. King of a savanna. Nitaleta yeye kesho. Tawapikia yeye, kanakuwa katamu sana. Na kanaletanga power ya kuperform. So mnaelewa tu. Basi tena bwana. Hii sasa nataka tu tena hivyo bwana. Maji tu kidogo, kitu tu soft ya kutembeza hii Kisumu boys. Ona nani bwana. Let's go later tena bwana. Basi. Haya, sasa ikiwa imefika hapo sasa bwana, wache bwana. Wache nani kwanza nyonye moto bwana. Sasa ile kitu tufanye sasa, rudi tu hapa tu. Naona hapa pembeni. Hapa tu nani. Finya hii kitu bwana. Hii nani? Roka kabisa, tunataka hii kitu ikue tamu kweli. Sasa hapo sasa zungusha kwanza vinyonya. Vinyonyane proper, zungusha nani? Ponda nani? Mwae maji kidogo nani? Koroga tena nani, koroga tena bwana. Wachana nayo nani. Rudi hapa mara moja, wapi hii? Geuza bwana. Inataka mafuta sasa na ni mwaya kumwa. Very good. Koroga sasa bwana, ndiyo hii. Nasemanga hii kitu mjuu kupika. Mwona sasa namna tu. Niko na nyinyi hapa ndaonyesha nyinyi. Hii sasa. Ndiyo hii sasa bwana. Weka bwana. Weka nani. Chana nayo mara moja nani. Very good. Yes. Yo. Ona tu nani. Wachana na yeye sasa nani tena bwana. Rudi hapa tu kwa sembe tena hapa tata nani. Naona tu sasa mambo ni haraka bwana, njaa ni ugonjwa. Naona sasa bwana, tena bwana. Tungusha hii kitu bwana. Leta kuleta. Hii sasa vitu kila kitu ni dabda boss. Nani? Kuna mambo ya waste time hapa mara moja sasa. Sasa wache nyonya tena moto taka kidogo. Angalia kama iko sawa, ndio hiyo. Iko salama sasa.
Martha hii na nini? Mwaya juu. Udishe tena. Udishe tena hapo bwana. Funika bwana. Wachana na kitu sasa hii. Kitu hivi mbaya mbofu. Haya, mwaya mafuta kidogo tena hapa. Very good. Weka vitunguu. Chukua hamburger. Ni hamboka hapa bwana. Weka bwana. Mboka bwana. Ah, it's very good. Roka mboka kitaka. Bile tunafanyaga. Very good. Achana nayo na nini. Funika hako tu mboka bwana. Finya tu hii bwana. Finya kabisa bwana. Finya bwana. Weka pressure hapa kwa mboka bwana. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sasa bwana. Wachana nayo sasa bwana. Rudi kwa sembe tena nani hapa nani. Taka uone sasa bwana. Rudi kwa sembe sasa bwana. Geusa tu nani. Chapa kofi tatu. Leta sasa nani. Leta tu. Ona bwana, leta tu sasa. Leta hapa sasa sukuma tena nyuma bwana. Peleka huko zikusanye tu mara moja huko tukusanye tu hivyo hivyo bwana. Leta tena bwana. Leta tu nani. Dia tena hiyo tabia tena huko nyuma tena bwana. Naona tu nani. Sasa chapa ka spinning moja muentra bwana. Leta namna hiyo nani. Leta tena bwana. Piga tena spinning nyingine wazimu bwana. Spark kofi tatu nani. Nasikie kweli mzito. Naona tena bwana, zungusha sasa. Tandasa nani. Tandasa bwana. Wacha sasa nyonye moto bwana. We nani. Sasa wakati inaendelea. Ona bwana. Shukri ndio hii, tunataka kukula. Vitu zimeshaiva sahii. Sasa chinja hii nani. Enge chinja bwana. Chinja hii kufu hii tu. Chinjego tu. Bas. Hii ni dawa bwana. Ngoja nitakuonyesha bwana. Acha tunawe sasa bwana. Ya sembe sasa then. Nyingine hatutaki bwana. Sasa bwana. Shajua vile nitafanya nini. Wacha nirudi tu hapa kwa sembe kwanza bwana. Sembe bwana. Kuja na nini. Kuja bwana. Kuja na nini. Kuja bwana, unacheza na nani bwana? Zungusha tena yeye mara moja bwana. Pima kofi moja kali tena. Leta bwana, leta yeye bwana. Tandasa bwana. Patie mute nyonye moto bwana. Sasa turudi tena hapa bwana. Turudi hapa kwa hawa wadudu. Tuangalie tu check. Confirm. Ona tu sasa. Kiambiwa utoke uende, unaona ni kama umeone. Naona vitu sasa bwana. Ona bwana, ona nani. Vione tu. Ona bwana. Ona bwana.
Aone tu nani? Aona tu. Aona tu bwana. Sasa kwa weka tu ndani, kusanya mara moja. Kusanya tu mahali, tengeneza kitu kama Mount Longonot nayo. Tengeneza Mount Longonot kihipi hivi, eh. Funika nani? Funika sasa bwana. Kitu sasa hivi sasa na mnyevu nye. Aye bwana. Mumeona sasa, rudi tena kwa sembe sasa tena itese tena lap ya mwisho bwana. Lap. Geuza kwanza bwana. Na upside down, eh? Mupa kofi tatu nani? Alafu sasa leta bwana. Leta bwana. Leta. Leta bwana, leta nani? Leta ku leta bwana. Ona nani? Leta. Leta bwana, leta bwana. Leta bwana. Tena wacha iive tena nani? Nyonya nyonya tena hapo kidogo nani? Rudi hapa bwana. Angalia hapo tu mboga nani? Siwachilie mboga nani? Kwa hiyo sasa hii mboga sasa tembe. Na mboga niliwaambia isiive sana bwana. Kidogo tu na tutang'oa. Ndio hii mboga ndio hii sasa bwana. Non sasa. Ona tu. Konga konga hapo nani? Weka kijiko yake hapo. Sasa sembe. Sembe inatoka sasa tunataka kuma. Zungusi ya mwisho alafu tuitoe sasa, si ndio? Tukure mafuta imeenda, si ndio nani? Naona sasa. Sasa. Onja kwanza. Ona bwana. Patia shape tu. Patia shape tu nani? Sima tu. Ndio hiyo. Wewe. Very good. Bas. Sasa tunataka kokura. Tunataka kokura sasa. Very good. Ndio hili umwae mate. Kwanza nikufungulie sasa hii. Sasa tazama sasa. Kiambio uende unakataa. Ona tu, ona mulo, ona. Ona baba tu. Ona baba tu. Kiambio utoka enda bwana, unaona ni unaonewa. Ona tu, ona tu. Nani? Sasa mumeona mambo ndio haya. Mulo ni hivi ulivyoona leo. Kitu tu mimi naomba toka tu uende. Hata wewe usikie vizuri.